about education. Mm. Have you gone to college? Is that something you want to do? Ama mziki sasa ndo kabisa. So after nimemaliza hiyo form 6, ma dozi kakuwa ngori kiasi. Okay. So nikasema acha ningi hustle. So sikukaa ningoja tio nini. So unajua ukitua kwa ile familia yenye yani ya jezi sana, inafika anga point ukifika hiyo level ya shule. Wanonani ni kama umegraduate, yani wewe you are ready to face the world. Shauri yako sasa. Shauri yako, nikasema ni sawa. Wacha nizidi. Kitu ya kwanza nilianza nayo, nilianza kufanya job pale juu. Ai. Yes, so mimi nilikuwa ni mtu kusafisha hapo kwa lodging. Yani after wasa wamepiga miti nini makondoans kwa grao ndio kuzikokota mbona. Ndio sasa man. So mimi nilisema tu sichagui kazi. By then ilikuwa hata ni 207. Hiyo ilituwezesha sana ni after hiyo rupture, violence ya 207. Hiyo ndio ilitusaidia sana nakumbuka. So nikuzidi tu after hapo, hiyo ilikuwa ni vacation yangu ya I think ya form 4. After form 6 nikakuja Mako hapa down city market. Nikaanza kuuza kwa Butchery. Nyama boss. Hey, we buda buda waso. Myself what was city market. Hapo mimi ni star. Hey. Hapo nikienda soko inafungwa. Ferdinand Waititu. Nakumbuka akifunga bama manze. Noma. Hey. Budo umefanya vitu ajabu ajabu. Yeah, so hapo ni bado nilikuwa na dream ya music. So nilikuwa nimefikia kwanza nishikane na group. In 2012 tukashikana na group inaitwa Cubic. Tulikutana hapo city market, so ikakuwa ni kuzidi kutafuta pesa kuinvest. So after hapo tulifanya kama group for 3 years. Vitu zikuenda venye nilikuwa nataka. Mambo ya group ni kali ngumu kidogo. Ngori. Ndio sasa ukaenda solo. Solo 2015. Hold that thought, we're gonna pick it up from there. Arobo and Daniel Nyumba sampling some of his music. It's a collaboration featuring Voltage. Now my man. Yeah, man. Utawapiga sampuli kidogo. Please don't kill my vibe. I wanna feel alright. Mapenzi nipe full voltage. Baby, you know you are rocking with a lover man. Yeah man, you're rocking with DMG up ndani ya 1FM. Don't go away. Massive!